kwani mademu kuja na tishu? Kama mademu wako anakujaga na tishu wangu zi. So umekuja kunizomea juu sina tishu ama? Ulikuja kuomba tishu na unizomee? Nakwambia tu kweli man, nunua tishu. So unajua unasema ni kama kwako iko. Yaani umekuja kwangu kuniambia nyeva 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 nika kwako kuna hayo hiyo tishu. Siko baya, mimi ninakuona nayo. Ni kwa nini kwa tishu? Atakuja kwa plot nani anafanya gari mambo na mawe nini gazeti. Basi wewe ni wa maji na bado unaomba tishu. Cha msingi ni kungarisha huko nyuma. Nasema kuja kuomba tishu ya nini? Ndio niaibishe kwa plot mzima. Ujamani mrata na ana tishu. Bude tunakusiana heshima. Bro, Energy Radio.